tumesema mambo ya ya Eurobond wenye waliiba hata wengine majina ilikuwa kwa makasai. Kwa nini hao watu wasichukue mali yao bwana? Kwa nini mashamba yao isiuzwe ile mali ambao pesa ambao mali ambao walinunua kwa pesa ya Eurobond? Kwa nini hizo mashamba isishikwe iuzwe hiyo pesa ilipe madeni ya Eurobond? Unawaacha au mabwenye watu wako wana sisi tulipia mabwenye mita ambazo waliiba. Mwisha kuibia tena umlipie tena. Ni lini uwizi utamalizika katika nchi yetu? Kama wewe mwenyewe unawaacha au watu waliojua. Tulikuwa na Eurobond, tulikuwa na Anglo-leasing. Ni wote walionyakua hiyo Anglo-leasing na walijulikana. Mtu akiiba mali ya serikali, sio na sifa je. Aende prison. Akae huko. Mali yake itafutwe. Ishikwe, mlipe deni ambao yeye anadaiwa. Mimi nikiiba, alafu kama mimi ni minister, unifute ndogo kwa mkuu minister, na nimeiba mabilioni ya pesa, hiyo pesa ufuate. Nani amefaidika? Martha Koome, kisheria, wacha uondolewe kwa ofisi kimapavu. Wananchi wa Kenya wataanza kumulika na macho yao kwamba sasa sheria ya Kenya imekanyakwa. Nimerudi kwa maneno mawili ambayo nenda kuongea. Jambo la kwanza, nimeshukuru bwana Rotich aliyekuwa finance minister. Wakati rais alimwapointa kwamba awe msemaji wa finance, nimeshukuru amekataa na akaeleza sababu yake. Kwa nini achakue mtu ambao alikuwa hapo, wakaona makosa yake, wakamtoa tena anamrudisha hapo? Inamaanisha alikuwa anaona kwamba huyu akiingia pale chochote chenye atakuwa akitaka kwa finance atakuwa anampea. Ndio maana pesa mingi zilipotea wakati wa bwana Rotich akuwa finance minister. Lakini vile kitu vile Rotich alikundua, ndio maana alimwambia no rice. Siwezi nikarudi kwa kazi. Nifanye kazi yangu kwa heshima, acha nipumzike kwa heshima. Nimeshukuru bwana Rotich kuchukua hiyo msimamo. Jambo la mwisho, niliongea habari ya mashamba. Unyakusi wa mashamba, maplot, manyumba na mali za Wakenya. Hiyo ndio kinaenda kuongea. Kwa nini mimi niibe shamba na serikali imejua nimeiba shamba na serikali inaniwajia shamba na kuwa nayo, na ninataka wewe mwananchi wa kawaida ulipe thamani ya hiyo shamba? Kuna achakani mimi niive mali ya serikali, nimeiva reli kutoka Lanet paka huko huko Everett, alafu mwisho itakuja kwamba wewe mwananchi wa kawaida ulipe hiyo thamani. Hiyo ni mali ya reli. Title deed hiyo shamba ya reli bado kwa mkono ya Muingereza. Maana Kenya hatujamaliza kulipa deni ya Muingereza aliyechenga hiyo reli. Niyo reli ilichanga na Muingereza wakati wa wapiganiaji wa uhuru, wakati vita vilikuwa vya Muingereza na Muitaliano. Wakati wale maskari walimaliza kazi ya vita vilipomalizika, ndio wakaanza kuchenga reli ya Kenya ikiwa chini ya loan, ambao wakimaliza Kenya watalipa hiyo loan. Sasa hiyo loan mkimaliza kulipa, ni tayari mnaanza kukaona hiyo mashamba. Hiyo loan ya Muingereza nani atalipa? Ikiwa tunaanza kukaona na tungefungua njia leri iendelee, pesa ipatikane, loan ya Muingereza ilipwe. Sasa tunaanza kukaona hiyo mali kama yetu ya binafsi. Jambo lingine, kuna mashamba ilikuwa ya ATC. ATC ilipofunjika, watu walianza kukaona hiyo mali. Hata maminista wamenyakua mashamba fulani, wamevunja mashamba kama ni yao. Na hapa kuna Wakenya ambao hawana hata nusu hata kwota ambao wanaweza kukaa. Alafu unasema kwamba umekuja kumaliza umaskini. Utamalizaje umaskini bali mashamba ambayo ingesaidia mwananchi akaita nyinyi viongozi mmenyakua? Na umejua fulani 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 amenyakua shamba. Ni unataka mwananchi akaita alipe hizo pesa. Na nile koti yako natoa. Na koti yangu. Yes, ndio inataka ifanye kazi. Na mimi mwenyewe sifaidiki. Umekopa maloni kutuongezea sisi mwananchi wa kawaida. Kama umejua kwamba fulani amenyakua shamba ya serikali na amenyakua plot ya serikali, kwa nini huyo mtu asipelekwe kotini
Skoti itue order. Makosi kisa patikana na thamana ya pesa itue order. Iyo order ipewe auctioneer. Auctioneer apewe okay. Aenda shuka hiyo mali, iende yuswe, pesa irudi kwa serikali. Sasa unaendea kukopa pesa, lakini watu wako wanaiba lakini pesa iko kwa mfuko yao. Kenya itaendeleaje? Mimi nimeiba. Pesa niko nayo. Nina mali. Patana uniambie mali nirutishe mali ilitoka, unataka ulimtikine anilipie. Uishi Kenya utamaliza. Ufisati Kenya utamaliza. Kama watu wako wenyewe ndio wanamaliza wanaiba, ni lini ufisati utamaliza Kenya? Tumesema mambo ya Eurobond. Wenye waliiba hata wengine machina ilikuwa kwa makasai. Kwa nini watu wasichukue mali yao bwana? Kwa nini mashamba yao isiuzwe ile mali ambao pesa ambao mali ambao walinunua kwa pesa Eurobond? Kwa nini hizo mashamba isishikwe iuzwe hiyo pesa ilipe madeni ya Eurobond? Alafu unasema kwamba umepewa miezi 5. Usipolipa wale wenye Eurobond wanakuja kuchukua Mombasa kutu zingine wachisimamia wachukue malita Kenya. Why? Unawacha au mabwenye watu wako wana sisi tulipia mabwenye vita ambazo waliiba. Mwisa kuibia tena umlipia tena. Ni lini uwizi utamaliza katika nchi yetu? Kama wewe mwenyewe unawacha au watu wale wajua. Tulikuwa na Eurobond, tulikuwa na Anglo-Leasing. Ni wote walionyakua hiyo Anglo-Leasing na walijulikana. Hata wengine ni wakubwa sana hata tulijua hata majina. Wakafanya hata mawakili nyuma jama hapa Nakuru wakaenda Nairobi ili kutatia waisi ambao waliiba Anglo-Leasing pamoja na Eurobond. Na tuliwajua. Kwa nini watu usiwapate? Kwa nini watu ni maskini? Wako na mafactory, wako na mashamba kubwa kubwa, wako na maplot, lakini unataka mimi mwananchi akaita mlala hoi nikulipie. Alafu unaenda kukopa pesa huko nje tena ulete iongeze na tena kwa msiko mwanijo akaita. Naomba wanabunge wetu, kaeni kikao, murudishe sheria ya mtu akiiba mali sipo chen. Mtu akiiba mali ya serikali sio na sipo chen. Aende prison, akae huko, mali yake itafutwe, ishikwe, mlipe deni ambao yeye anadaiwa. Mimi nikiiba, alafu kama ni mimi ni minister, unifute ndogo kwa mkuu minister, na nimeiba mabilioni ya pesa. Niyo pesa ufuati. Nani amefaitika? Si nimefaitika? Maana umenifuta, nimeiba mabilioni ya pesa, kama ni shamba niko nayo, kama ni plot niko nayo, alafu uniwake tu hivyo. Nani amefaitika? Si ni mimi? Leteni sheria ya sipo chen, mtu akifanikani hiyo, mtu ashikwe, mali yake itafutwe, auctioneer itwe. Wakati tulikuwa nafanya kazi hapa, sisi tulikuwa natumia bwana Kunjiri. Akata alikuwa anakaa auctioneer. Tulikuwa kwa bwana Kunjiri anakuja kwa ofisi, wote tulikuwa kotini tunampea. Naye anaenda saa 11 kwa poma na mtu. Na vijana wamejianga wanabeba kila kitu. Na mheshimiwa hapa na Karuku akiwa kwa pale. Tulikuwa tunatumia hao auctioneer. Kuamuka asubuhi wachike mali yako iende yuswe, mali ya wenyewe ilipwe. Sio kwamba kuachia mtu alafu anaanza kuchekelea kwamba angalia kesho atakunyanya hata bibi yako. Utende wapi? Mata Koome, kisheria wacha uondolewe kwa ofisi kimapavu. Wananchi wa Kenya wataanza kumulika na macho yao kwamba sasa sheria ya Kenya imekanyagwa. Asanteni sana.